ngombe ya simu shilingi 1000 kutoka kwa mmoja kama mimi. Take you please. After no yuko kanali ta. Shiga. Ndio kuna na wewe. Ni hapo kwa ni. Ni hata ni mwa kwa kwa. No ni kasi ni mana. No to no yuko kanali. Ndio ni kama ndio. Okay, basi. Okay. Ikiera kwa kwa ndio kama. Thank you, bless you. We love you. Ni ndio ni kunyenda. Thank you kwa hiyo kwa. Tumo kwa ndio kwa. Thank you. Kutukimu ulerwe lwe.